Karibu katika simulizi ya leo kuhusu moja ya bidhaa maarufu asili kutoka hapa mkoani Kigoma, sabuni ya magadi au wengi wanaijua kama sabuni ya Kigoma. Lakini je, umewahi kujiuliza sabuni hii inatengenezwa vipi na inauzwaje? Kwa haya na mengineyo, ungana nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki kutoka hapa VOC Media. Jina langu ni Sheila Ismaili na mada yetu ya siku hii ya leo ni namna ya utengenezaji wa sabuni ya magadi maarufu kama sabuni ya Kigoma. Na tupo na wageni wetu kwa siku hii ya leo ambao watakwenda kutufafanulia zaidi kuhusu mada yetu ya siku hii ya leo. Habari zenu? Jina lako na unajishughulisha na biashara ipi? Jina langu naitwa Zakaria Mesodi Vyampi. Mimi najishughulisha na utengenezaji wa sabuni za magadi. Fahamu majina yako na unajishughulisha na biashara gani? Kwa majina naitwa Esther Mustafa, natokea Kigoma hii. Najishughulisha na utengenezaji wa sabuni za magadi. Na je, ulianza lini kutengeneza sabuni hii ya magadi? Sabuni ya magadi nimeanza kutengeneza toka mwaka 2016. Na nini hasa kilichokuvutia mpaka ukaanza kutengeneza sabuni hii ya magadi? Kilichonivutia hasa kutengeneza sabuni, kuanza kutengeneza sabuni za magadi kulingana na cha kwanza, sawa, miundombinu ya mkoa wetu wa Kigoma, ajira hazipatikani, sawa. Kijana hadi apate labda pesa, labda atoke hapa akatafute vibarua vya nyumba, au labda aende huko mgodini huko, labda akachimbe mawe ndio upate pesa ya kujikizi. Kwa hiyo mimi kilichonivutia hasa nikaona nijikite hasa kwenye sakata hizi ya kutengeneza sabuni. Na mama, je, kipi kilichokuvutia mpaka ukaanza kujihusisha na biashara hii ya kutengeneza sabuni ya magadi? Kilichonivutia kujifundisha kutengeneza sabuni ya magadi ni kuepuka kuwa tegemezi nyumbani na kujitafutia visenti vidogo vidogo vya kukizi mahitaji yangu mimi. Na sabuni hii ya magadi hutengenezwa kwa kutumia vitu gani? Sabuni ya magadi inatengenezwa kwa kutumia tunaita mafuta ya mise, sawa. Ndio tunatumia kwa kutengeneza nini? Kwa kutengeneza sabuni. Tuna caustic soda, tuna rangi. Maana sabuni zipo za rangi nyingi sana, sabuni za magadi. Ipo sabuni ya rangi ya blue, ipo sabuni ya rangi ya pinki, zipo sabuni nyeupe, zipo sabuni za rangi ya kijani, sawa. Lakini sabuni pendwa hasa ya rangi ya blue na nyeupe. Ukija mkoani, ukienda Morogoro wanatengeneza sabuni ya magadi, ukienda Mbeya wanatengeneza sabuni ya magadi, ukienda Dar es Salaam wanatengeneza sabuni ya magadi. Lakini sabuni zile zinazotengenezwa Mbeya, Dar es Salaam na Morogoro, zile sabuni hazina ukwaliti. Sabuni zenye ukwaliti hasa ni sabuni za kutoka mkoa wa Kigoma. Na sabuni hizo umesema kwamba zinatofautiana rangi. Material yanakuwa ni aina moja au ni tofauti? Material ni aina moja. Shida kitakachokuja kutofautisha pale ni ile rangi, ndio itakuja kutofautisha hii sabuni ipo hivi na hii ina rangi hii na hii ina rangi hii. Lakini sabuni ya rangi nyeupe unaweza ukakoroga ukatengeneza sabuni, usiwekee rangi, ndio inakuja kuwa rangi nyeupe. Mama, unaweza kutuelezea hatua moja baada ya nyingine ya jinsi ya kutengeneza sabuni hii ya magadi? Ndiyo. Hatua ya kwanza, unatafuta mafuta ambayo yanapatikana na zao la mchikichi. Unaandaa, unaweka hapo ukiwa na debe lako au wengi tunaita vipipa. Unachukua mafuta unaweka pale. Unatafuta soda ambayo kwa majina maarufu tumezoea kwa hapa Kigoma ni kostiki. Ukishatayarisha pale, unatafuta na rangi. Unachukua vikombe kama viwili kulingana na kiasi ambacho unachokitengeneza. Natengeneza ndoo moja, nitachukua vikombe viwili nitaweka ndani ya ndoo. Kisha nitatafuta mti wangu, nitatafuta na mtu ambaye atakuwa ananisaidia. Kwa ni yule mimi na koroga, huyu mwenzangu atakuwa ananimiminia ile kostiki ili kupata sabuni. Baada ya kukoroga, nikishaona mkorogo umekaa katika hali ya kutengamani, umekaa vizuri, tamimina kwenye boksi kiasi
Kiasi kingine nitachukua ile blue ambayo nilotenganisha pembeni na vile vikombe vile vya mafuta, tatia ndani ile sabuni iliyobakia, nitakoroga. Nikisha koroga ndo nimimine kile kiasi kilichobakia kwenye ile sabuni ambayo nilitanguliza mara ya kwanza kwenye lile boksi langu. Tayari hapo sabuni yetu inakuwa imekaa tayari kwa kusubiria kunyauka. Na ni muda gani huwa unachukua mpaka kukamilika kwa sabuni hiyo na kukauka? Yakizidi sana huwa ni masaa 18. Kwenye zao la mchikichi matunda yake huwa yana faida 2 au 3. Nikishapata ile migazi kisha kauka ngazi, zikisha kuwa zimeiva nitaweka mashineni, nitapika. Baada ya kupika nitapata yale mawese. Mawese yale nitayaandaa na yenyewe nitaweka pembeni. Ndani yake huaga kuna kile kiini au tunasema tunda. Nitanyausha, nikisha nyausha baadaye nitavunja kupata lile tunda halisi kama yale pale mnayaona yaliyoanikwa pale. Kisha hapo yakikauka nitaleta mashineni. Tasaga, nikisha saga nitapata yale maji, na yale maji pia bado nitaweka jikoni kwa niaba ya kupata mafuta halisi. Yatachemka, baada ya kuchemka yakishaiva ndo tunaipua, tunapata mafuta halisi ambayo tunaotengenezea sabuni. Mafuta yale yana kazi 2. Tunaweza kupikia chakula, tunapikia wali, utaungia maharage, utapikia dagaa, chakula chochote kile unapikia. Ni aina gani ya mafuta ambayo mnatumia kutengenezea sabuni? Ni mafuta ya mawese au kuna aina nyingine ya mafuta? Hapana, sio mafuta ya mawese, ni mafuta ambayo yanatokana na kiini cha ngazi ambao kwa sisi tunaita mse. Tukishaupata ule mse tunaupeleka jikoni, tunauanika juani. Tukishauanika juani kuna mashine za kusagia. Tukishasaga ndani ya kwenye kile kiini kunatoa vitu ambavyo ni asili ya majimaji. Tukishamaliza kusaga tunaweka jikoni, tunachochea kuni. Kuna muda wa kupika. Muda ule ukifika tunaipua moto, tunapoza kutumia maji tena. Tukishapoza kutumia maji pale tunaacha kwa muda wa dakika ngapi yale maji tuliyoweka ili yashuke chini, mafuta yapande juu. Yakishapanda juu tupo tayari kwa kufanyaje? Kwa kutumia. Kwa unaweza ukachota ukaweka jikoni, una chakula chako cha aina yoyote ukapikia. Mafuta yenyewe ndo haya hapa. Tumeshazoea kazi kama hizi wanakuwa wanafanya kwa kiasi kikubwa, wanakuwa wanafanya wanaume. Yaani ni umewezaje wewe kama mwanamke kufanya kazi hii? Kufanya kazi hii nimeweza kwa sababu ni kazi ambayo haichagui jinsia wala rika, imradi uwe una vyanzo. Na ni changamoto gani hasa unazipitia katika hii kazi yako ya kutengeneza sabuni ya magadi? Changamoto ni upatikanaji wa malighafi, hususa kama ni mafuta. Huku kwetu ni msimu, hivi vitu vinapatikana masika, huwa vinapatikana kwa wingi. Jua likishawaka upatikanaji unakuwa ni mchache kwa ajili ya uzalishaji wa mgazi unakuwa umekata. Na turudi kwako, ni changamoto gani hasa unaipitia katika hii kazi yako kutengeneza sabuni ya magadi? Changamoto ziko nyingi, labda mmoja wapo kuna kama alivyoeleza dada yangu hapo, masika malighafi uwaga haipatikanaji kwa wingi sana. Malighafi uwaga inapungua vipi? Wakina mama wanakuwa wameingia mashambani, sawa, wanaotoka vijijini kuleta hii mise sido ambayo tunapata mafuta kutengenezea sabuni. Wanakuwa wameingia mashambani, kwa hiyo muda wa kuleta hiyo mise kuileta hapa inakuwa ni ngumu zaidi, ambapo kiangazi afadhali kidogo, maana kiangazi watu wanakuwa wametoka mashambani mwezi wa 6, kama hivi ni mwezi wa 5, kuna wafadhali kidogo, maana watu wametoka mashambani hawana pesa. Kwa hiyo unakuta ameondoka shambani
kacha labda hii mise ndani, lazima ailete wapi? Ailete hapa kiwandani kuja kufanyaje? Kuja kupata kuisaga ili apate pesa ya kujikizi mahitaji. Sawa. Na hii biashara yako ya uuzaji wa sabuni, huwa unauza kwa bei ya rejareja au kwa jumla? Kwa bei ya rejareja nauza na kwa bei ya jumla nauza. Ndio. Na wateja wako wengi huwa ni wa mkoani hapa au wateja wengi ni wa mkoani hapa na baadhi Dar es Salaam, Mwanza na Morogoro pia. Biashara hii waga unauza, tuseme unauza kwa rejareja au ni kwa jumla? Biashara hii huwa ninauza kwa rejareja au kwa jumla kulingana na upatikanaji wa wanunuzi, wamekujaje. Kuna mwingine anaweza akaja anasema nataka katoni moja, hii katoni moja nauza shilingi 20,000 kwa bei ya jumla. Kwa bei ya rejareja natachukua kipande kimoja, hapa kwa sisi Kigoma tunasema mwichi mmoja ni shilingi 1,000. Upatikanaji wa wateja ni kulingana na siku, jinsi Mungu amfanyaje, amekujalia riziki. Kuna siku utapata na kuna siku utakosa. Na faida yako ikoje kulingana na gharama unazozitumia kuanzia kutengeneza mpaka kuja ikamilike mpaka kuja kuuza? Faida yangu ni kidogo sana, sio kwamba inakizi mahitaji moja kwa moja, haikizi. Kwa mfano ndoo moja ninatumia shilingi 70,000. Yani hiyo ni material, kutafuta material ni shilingi 70,000 mpaka kufikisha wakati nimefanyaje, nimekoroga uandaa ile sabuni kuwa tayari kama hapo. Na mimi nikishakata ninapata hivyo vinne, manake ninakuwa na sabuni 80. Kwa faida yake hapo kujikuta sana, labda ikipanda sana inakuwa 12,000 au inashuka inafikia hadi kwenye shilingi 6,000 ndani ya shilingi 70 faida yake. Na je, kuna msimu labda unakuta kuna ile misimu sabuni inakuwa inauzwa kwa bei ya juu zaidi au kulingana na material anavyouzwa? Haijawahi tokea kuuza sabuni kwa bei ya juu. Bei ni moja kila siku miaka yote. Na kaka, labda faida yako kwa hii biashara unaifanya kwa sasa, labda faida yako ikoje? Material unayanunua ni faida, yani material unayanunua pamoja na faida vinakuwa vinakuletea faida? Ndio, vinaita faida, japokuwa faida sio nyingi. Siwezi nikasema niache afu nitajikizi vipi mahitaji yangu. Lazima niendelee, hata kama labda ndoo moja ikinipa faida labda 15,000 inatosha. Biashara hii imekupa faida gani katika maisha yako? Katika maisha yangu nimenunua uwanja. Na je mama, biashara hii labda imekupa faida gani katika maisha yako mpaka sasa? Kwa muda ambao mimi nimeanza kufanya biashara hii, niseme sijapata mafanikio ya aina yoyote tofauti na kujikizi kwenye shida zangu ndogo ndogo. Na je, katika hii biashara yako labda kuna watu unaowafundisha au kushirikiana nao katika kutengeneza sabuni ya magadi? Watu ambao naoshirikiana nao ni watu ambao niliwakuta hapa, lakini kwa watu ambao labda nitakuwa nimemleta mimi au hapana. Siwezi kusema nina watu ambao ninaweza ni wito. Unaweza kumwambia mtu akakwambia mimi kazi siendani nayo. Mimi kazi siwezi, kazi hiyo ya mchoko, faida yake kidogo. Nimewahi kuambia watu lakini wanasema mtaji wake ni mkubwa, bora niende nikalangue dagaa. Najua nikilangua dagaa shilingi 30,000 at least kidogo nitazungusha kwa siku hiyo, nitauza. Na una malengo gani au ndoto gani kuhusu sabuni hii kwa hapo baadaye? Malengo yapo mengi sana. Ndio, malengo yapo mengi. Natamani, cha kwanza natamani na mimi kwanza nije kumiliki hata viwanda vyangu, sawa. Hata viwanda vyangu tufike labda level za wakila Modeuji, sawa. Ndio dada, ningependa kujua labda una malengo gani au ndoto gani kuhusu biashara hii? Malengo au ndoto ni cha kwanza nipate eneo la kufanyia kazi mimi kama mimi, ili na mimi niweze kuajiri watu wengine
ambao walioko mtaani hawana kazi. Na una ushauri gani kwa mtu ambaye anapenda au anapendelea kutengeneza au kuuza sabuni hii? Ushauri wa kumshauri, kwanza sabuni hii kwa hapa Kigoma, sawa, kwa hapa Kigoma, maana malighafi yote inatoka hapa Kigoma. Watu hawaioni kama ina thamani, sawa, lakini ikitoka ndani ya mkoa wetu wa Kigoma, labda ikavuka Tabora hapo au jijini Mwanza, jijini Dar es Salaam, sabuni ina pesa sana, ina pesa. Ndio mtu anayetaka kujifundisha au anayetamani kufanya hii kazi, mimi namshauri sana. Unaweza kumwambia nini mtazamaji wa VOC Media kuhusu sabuni hii? Mtazamaji, kitu cha kumwambia kwanza ni sabuni bora. Ni sabuni ambayo haipiti kiwandani moja kwa moja. Ni sabuni ambayo ninatengeneza kwa mkono. Inakuwa ni nzuri sana. Inakuwa haina kemikali zile za kuasili mtu. Kuogea, kuosha vyombo inafaa. Upatikanaji wangu mimi naweza nikataja namba yangu ya simu. Namba yangu ya simu ni 06 15 26 56 50. 06 15 26 56 50 mwisho. 06 28 74 11 57. 06 28 74 11 57. Inapatikana muda wowote utakohitaji. Jijini Dar es Salaam tunasafirisha, Mwanza tunasafirisha, Geita tunasafirisha, ndio, na usafirishaji upo muda wote. Ndio, pesa yake akituma mzigo wake unafika bila kuwa na wasiwasi yoyote ile. Upatikanaji au akihitaji mteja ni tunafanya mawasiliano. Tushafanya mawasiliano, tumefanya makubaliano. Usafiri kama alivyosema kaka unapatikana muda wote. Kuna mabasi yaenda mkoani kila siku yapo. Kuna lori. Zote hizo ni rahisi sana kupata mzigo. Popote pale utakapohitaji, mkoa wote ule zinafika. Kuhusu swala hilo, kusema kweli limekuwa changamoto, lakini sio wote kwamba wanakuwa sio waaminifu. Ni wachache ambao wanaharibu kazi za watu kutokuwa na uaminifu. Lakini kwa upande wangu mimi ni mwaminifu. Ukihitaji mzigo, tukifanya mawasiliano unaupata bila shida. Sabuni ya magadi si tu bidhaa ya usafi, ni ishara ya ujasiriamali, urithi wa asili na suluhisho la kiuchumi kwa wanawake na vijana nchini Tanzania. Asante kwa kutazama video hii kutoka hapa VOC Media. Tunatumai umejifunza jinsi ya kutengeneza sabuni hii ya magadi maarufu kama sabuni ya Kigoma. Pia usisahau kulike, kusubscribe pamoja na kucomment kupata taarifa nyingine. Kwa haya na mengineyo, ungana nasi kwa vipindi vingine. Ulikuwa nami Sheila Ismaili na nyuma kamera ni Homographics. Bye bye, tukutane tena wakati mwingine.